All public service vehicles must adhere to the directive issued on Friday, March the 20th, failure to which the respective SACCO licenses will be revoked. Maagizo ya waziri wa afya Mutahi Kagwe kwa sekta ya uchukuzi yaliwapata wengi kwa mpigo asubuhi ya leo baada ya nauli kuongezeka mara mbili na katika maeneo mengine hata mara tatu. Nauli kutoka Ngara kufikia maeneo ya Parkland huwa kwa kawaida shilingi 30 lakini kuanzia leo ilifikia shilingi 50. Imara Daima kufika jijini huwa shilingi 70 lakini kuanzia leo pia ikapanda kufikia shilingi 120. Utawala kufika jijini kwa kawaida huwa shilingi 100 lakini kwa sasa ni shilingi 200. Na iwapo unatoka Donholm kufika katika uwanja wa kitaifa wa ndege JKIA utatoa shilingi 100 badala ya 50 uliozoea. Madereva na wamiliki gari wakilalamika kwa hesabu ya faida haikamiliki kwa kuwa bei ya mafuta na umbali wa safari ni ile ile ila abiria wamepungua. Na hii effect imekuja kubeba watu 19 inatu affect sisi kama wana biashara juu gari inakunywa mafuta vivenye inakunywanga, hakuna difference hata kidogo, hajatupunguzia mafuta. Saa shida inatupata hivyo, kila mtu apati pesa, mwenye gari apati pesa. Sama shinda ziko hivyo. Na edaga akakaa nalipisha gadhati. In total ya watu 13 huwa ni 390. Sasa nikibeba na hiyo 30 napata 240. Hapo kwenda na kurudi gari inatumia 200 kwa mafuta. Sasa unaona 40 ndio inabaki yangu. Sasa after the day hiyo 40 hata ukienda trip 10 ni 400. Hata zio pesa unawezekea mwenyewe na yako. Hata huyo abiria mwenyewe unaenda ku overcharge. Hata yeye hana. Hana surely hana. So you find that ni vizuri to consider kila mtu. Serikali kama ingesema mafuta pia ipunguzwe kitu kidogo, kila mtu afeel that hitch. I think there ingekuwa ni fair kwa kila mtu. Sasa hii tumekuwa affected na hii mambo ya corona sana eh. So ningesema serikali ya matatu juu it's either we hike the fares ama washukisha mafuta. Juu kama saa hii ukibeba na 30 bob hapa mahesabu yako haingiani. Hata ukibeba 100 mahesabu haitaingiana. So we have to be considered as matatu sector. Ila katika panda shuka hii zipo sako ambazo kwa sasa zinafuata masharti bila kuongeza nauli. Nanki sako, Lofa sako, Ganaki sako, Integrity sako zikiwa baadhi yao. Wanasema shoka inakata pande mbili na uchungu hapa ni kwa wamiliki gari na raia kwa usawa. Kawira wa Kidenji, TV 47, Nairobi.